Mpenzi mtazamaji wa runinga ya Kisi Hot, karibu tena kwa mara nyingine na ninakukaribisha sana. Kwa majina ninaitwa Nyakto Dennis, ukipenda utaniita Kuntu. Kile ambacho ninataka kusungumzia siku ya leo ni kutokana na matokeo duni ambayo yameweza kuandikishwa na baadhi ya wakimbiaji kutoka Kenya kule Paris, France. Kabla sijaanza kusungumzia masuala mawili matatu, mbona timu Kenya haijafanya vyema? Kutokana na maoni yangu, kwa kila ambacho kinaendelea kule Paris na timu Kenya, inamaanisha kwamba kuna kitu ambacho hakijafresha hawa wakimbiaji, kwa sababu kuna baadhi ya mbio ambazo tulikuwa tunajivunia kama wa Kenya. Mkenya akikimbia, unajua kwamba automatically hiyo ni gold. Tunachukua nambari ya kwanza, ya pili, ya tatu. Now, ninaomba kuweza kutazama hii video moja ambayo ilirekodiwa kule Paris, wakati ambapo team entertainment kutoka Kenya ambayo ilikuwa ina entertain watu kule Paris, France, na ku identify kwamba team Kenya iko hapa, ndio nikaweza kuangazia maswali mawili matatu. I hope umetazama hii video moja. Hii video, I want us to do an analysis on this video. If you see the kind of the music hii team ya entertainment
inafanya introduction ya team Kenya kule Paris. It is allied to the one community. CS Ababu na Mwamba mwenye amekuwa kwa hii sekta ya mchezo. Ababu na Mwamba, he comes from Busia County. Ababu na Mwamba, under his watch, alipeleka hii timu ya wakimbiaji, mashabiki na entertainment kule Paris kwa mareke ya kwanza, na team Kenya haijafanya vizuri kutokana na mbio hizi ambazo zinaendelea kule Paris, France. Sababu ni gani? Huenda kuna shida ambayo inakela wakimbiaji kule Paris. Uongozi Knock Athletics Kenya, kuna shida ambayo inaendelea kutokana na analysis zangu mimi ambazo nimefanya, kutokana na hii video ambayo nimekuwekea hapa nyuma. Inaonyesha kwamba kuna tatizo. Why? Unachukua timu ya entertainment ya kutambulisha team Kenya kule Paris, and yet hii timu inafaa kuimba nyimbo za kizalendo, nyimbo za uzalendo za Wakenya, si nyimbo za kabila moja ambayo wanaenda kuimba kule. Ndio wanapatia entertainment. In this country we have almost 42, 44, 45 tribes here in Kenya. Wakati tuko na hizi tribes, you as the CS, as the leader, ni kumake sure kwamba umebalance, umelete watu ambao wataonyesha picha ya Wakenya. I'm talking about the fans, mashabiki ambao walienda kule Paris Olympics huu mwaka wa 2024. What we wanted to see is nyimbo za uzalendo zikichezwa kule Paris, France. Unapepa timu ya mashabiki kwa timu moja ya soka. Let me talk of this. Hii timu ambayo unayoiona ilienda kama mashabiki wa kushangilia Olympics team Kenya, walikuwa ni mashabiki wa timu moja ya football kutoka hapa nchini Kenya. Na hii timu inatoka kwa kina Ababu na Mwamba. It is a community football club hapa KPL, Kenya Premier League. Na hao mashabiki wa hiyo timu sasa ndio walipebwa wakapelekwa Paris. In certain CS alikuwa nafaa kuangalia alete watu ambao watuunganisha wa Kenya. Umeleta mashabiki wa mpira waenda kushabikia wakimbiaji Olympics, wataperform kweli? Kuna shida nyingi sana
ambazo zitatokea padai. Wacha kwanza wa Kenya watoke kule Olympics. Wakifika Kenya, utasikia sababu mbona hawakutia fora kwa hii mambo na ukimbiaji. Hata wao ukitazama jinsi ambavyo wa Kenya wanakimbia, hata wao unaona kuna, kwa sababu the way wanakimbia si vile wamekuwa wakikimbia. Hata ukitazama unaona huyu mtu yuko serious kwa kukimbia. Sababu ni gani? Sababu ni hii. The management ambayo the Knock Sports Kenya, Athletics Kenya, the Knock Athletics Kenya leadership ya sports, more specifically ya hapa kwa athletics, kuna tatizo, kuna shida. That we want to understand why Kenya is underperforming in this Olympics 2024. Haijawahi kuwa hivi. Tangu miaka nenda miaka rudi. There is a problem somewhere. The way the president alianza kwa kutoa CS ababu na mwamba, and now what you want to see is the management. Ondoa hiyo management. Knock Athletics Kenya, hiyo management yote iondolewe, tengeneza watu wengine fresh to under the people who understands the problem and the issues concerning the athletics wa hii Kenya. And I don't know why in this government of William Ruto everything is failing. Kila kitu kwa hii serikali ya Ruto kinaanguka. Hata kama hiyo kitu ilikuwa nafanya vizuri, kila kitu kinaanguka. Sports zinaanguka. Yeah? Leadership inaanguka. Yani shida kila mahali. I'm not discriminating any tribe, but what I'm saying, but what I'm trying to say is, mbona uchukue mashabiki wa mpira wa timu fulani hapa KPL waende kushabikia timu ya wakimbiaji Paris in France? Kama walikuwa waende, ungewafanya wasikue na ile ushabiki wa mpira wa ile timu yao. Wangefanya kwa national figure wa Kenya. Wangekuwa na nyimbo za uzalendo za wa Kenya kuimba kule Paris. Si kuimba nyimbo za kabila moja kule Paris. Iyo ilikuwa na demoralize wakimbiaji wa Kenya. Unapata mimi Kuntu ninatoka hapa ninakimbia. Shabiki ananishabikia ni shabiki wa mpira. Haiwezi kupatia morale. The management is failing. The leadership is failing. Tunataka majibu. We understand why na hii mbona ilifanyika. Thank you very much, ladies and gentlemen. My name is Nipto Dennis. Kipenda Nikuntu. Bye bye. See you in the next video.